Hapa nimekutana na star wa dunia. Anaitwa Manyanya. Nadhani wewe kama mtazamaji ambao unafuatilia dunia utakuwa unafahamu, lakini kama hujawahi kufuatilia basi unamuona leo kwa mara ya kwanza. Mambo vipi? Poa. Unajisikiaje? Vizuri. Hongereni sana kwa mmepata mapokezi makubwa sana. Namba zenu zinaongea, yani imekuwa ni kitu kikubwa. Hongereni sana. Tunashukuru sana. Wakati mnaanza kushoot dunia, mliwaza kwamba ingekuja kupata mapokezi makubwa namna hii? Hatukuiona kwa haraka kwanza na kwa ukubwa kiasi hichi. Ingawaje tulitarajia kitakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu tangu kinaandaliwa tulikuwa tunakiona kwamba kutokana na uhalisia wa hii tamthilia jinsi ilivyo na maisha ambayo tunaishi nayo, basi itaenda kugusa watu wengi, na kwenye mguso wa watu ndio kwenye muamko na mripuko. Isipokuwa kilicho tu surprise ni imekuwa mapema sana, lakini pia imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Okay. Nimeambiwa wewe ni mmoja wa directors wa hii filamu. Wewe pia unaandika? Mimi ni assistant director. Okay. Yupo chief director ambaye ni Baba Asma. Kwa hiyo kuna baadhi ya majukumu sometimes ndio huwa tuna akiwa yuko busy sana na delegate kwangu, au sometimes tunakuwa tunashauriana katika baadhi ya mambo kabla ya kufanya maamuzi, katika story labda, katika kudirect sometimes. Kwa ni mtu ambaye niko naye karibu sana, niko nyuma yake. Okay. Yeah. Unahisi ndoa nyingi zina matatizo sana? Labda pengine ndio maana dunia inaangaliwa sana. It's true sometimes, na unajua hakuna ndoa ambayo haina matatizo. Hakuna ndoa ambayo iko clean, iko perfect 100%. Okay. Basi watakuwa hao walioana pengine ni malaika watupu. Na nadhani hata hiyo ndoa kuna namna ladha itakuwa inakosekana. Issue ni kwamba ni namna gani tunaweza kuhandle yale matatizo yetu. Tuko matured kiasi gani kuweza kuyamaliza yale matatizo yetu. That's the difference. Lakini kama ni issue ya changamoto na matatizo, kila ndoa nafikiri na matatizo yake. Okay. Yeah. Manyanya, kuna karakta uhusika umeuvaa kama mwanaume ambaye alikuwa mwaminifu kwa mwanamke wake. Alikuwa ni mwanaume ambaye anamrekebisha mke wake akikosea, lakini mke wake alikuwa kama hamuelewi hivi. Then huyu mwanaume ambaye alikuwa amenyooka akaja akakutana na mchepuko nje ya ndoa, then akazama. Kwenye uhalisia wa maisha tunaona, yani ndoa nyingi unakuta wanawake wanalalamika kwamba wanaume hawatulii. Kwanza nataka nianze na hili. Hivi ni kweli hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja? Mwanaume mwenye mwanamke mmoja peke yake kwa maana ya mkeo, is it? Yeah. Au hata kama kwenye mahusiano kuna watu ambao hawajaoana bado lakini wapo kwenye mahusiano. Sasa hivi kuna hii rumor, yani ni kama msemo unatambaa sana kwamba bwana hamna mwanamume mwenye mwanamke mmoja. Imefikia hatua ni kama hata wanawake wanakuwa comfortable na huo msemo kwamba bana, as long as ananititi hanionyeshi basi it's okay. Ni kweli? Sasa wewe kama mwanaume pia ambaye umeplay uhusika mkubwa sana katika hii dunia, utuambie, ni kweli hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja? Reality, wapo wanaume ambao wana mwanamke mmoja, na wapo wanaume pia ambao wana wanawake wengi, unajua zile. Kwa hiyo sema idadi kubwa ya picha ya kisaikolojia iliyoathiri watu wengi sasa hivi, tumekariri kwamba mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Na hii pia ni kwa sababu ya complaints nyingi zinazotokea kwenye mahusiano. Sauti nyingi zinazosikika katika dunia ya leo ni hizo cheating, unajua zile, ni hizo kuwa na wanawake wengi, kuwa kwenye mahusiano, kuacha kutafuta mtu mwingine. Hizi ndio kelele nyingi zinazosikika, na sishangae kwa sababu hata dunia kisaikolojia negative issues ndio huwa zina pump up sana kuliko positive issues. Kwa hiyo tumeibeba hii kisaikolojia na kuamini kwamba mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. It's not true. Nature inamruhusu mwanaume, anaweza akawa na mwanamke mmoja, very possible. Ingawaji sasa kiuhalisia tunavyoishi katika dunia yetu ya leo, au watu ni wa kuwatafuta sana. Okay. Yeah. Katika hao wa kuwatafuta, Manyanya humo ndani kwenye uhalisia sasa? Kwenye uhalisia Manyanya yupi kwanza ule mzungumzia?
tukienda kwenye uhalisia wa maisha katika hawa kuwatafuta, yani kwa tochi, Manyanya yupo katika hao watu? Na hiyo tabia nikijizungumzia kiukweli, hiyo tabia ninayo. Nikikutana na mwanamke nikampenda kweli, basi huwa ni muaminifu sana kwa huyo mwanamke, huwa na stay true, niko hivyo. Lakini mambo yakishaanza kuwa mengi, nikishaanza kuona sielewi, basi kuna namna nitatafuta comfort upande wa pili, kama maisha ya kwa Mati yalivyotokea kwenye series Okay. Nafikiri kuna namna fulani maisha yangu pia yako vile. Ndio maana hata kuicheza series ya Dunia kwangu mimi imekuwa rahisi, kwa sababu kuna baadhi ya tabia kweli nafanana nazo kabisa. Yes, no matter, it's like very easy. Kwa niko hivyo, nikiwa na mmoja ambaye yuko real, basi nita stay naye for real. Kwa sababu huwa sipendagi sana kubadilisha energy, kuchanganya energy, leo uko na mtu huyu, kesho uko na mtu yule. Kuna namna hata mimi mwenyewe inanichafua. Na kama mtu mwenye focus, huwa nazingatia sana energy yangu, nazingatia sana vibrations zangu, kwa siwezi kuruhusu zichafuke kwenye swala la mahusiano. That's why I respect. Lakini kishaona sielewi tu kwa mtu mmoja, ndo hapo natafuta comfort, alafu and then na relax. Huwa siwezagi kumwacha mtu moja kwa moja. Kwa mfano mimi na date na wewe, eti unikasilisha nikuache alafu ni stay single. Itanipa wakati mgumu, lazima nitarudi kwako. Kwa ili niweze kukuacha wewe, nitatafuta backup yako. Okay. Sawa, napunguza kidogo maumivu, mwisho wa siku nakuta na kuacha wewe, sasa nabaki kwenye ile plan B. That's how it is. Kwa hiyo naweza kustay na mmoja peke yake. Lakini nikiwa na mambo sielewi, ndio hapo sometimes channel inatokea. Hence hauwezi. Naweza. Sawa. Kwa hiyo unadhani huyu ambaye umemuelezea ambaye ni Manyanya halisi ana reflect wanaume wengi huko mtaani? Of course, ana reflect baadhi ya wanaume. Baadhi ya wanaume. Tabia zinatofautiana sana. Lakini hizi ambazo nazo mimi pia zina reflect baadhi ya watu ambao pia wana hicho kitu. Okay. Yeah. Najua hauwezi ukaniambia nini kinafuata kwenye series. We can't spoil the movie. Lakini ninakutana na komenti nyingi sana. Nadhani hata wewe mwenyewe unakutana nazo ukisoma pale. Bana, Manyanya alichomfanyia Mati sio kitu kizuri, hajamfanyia kitu kizuri, hajamfanyia kitu kizuri. Kwa upande wangu mimi nasimama na Vai ambaye ni mke wako. Lakini nataka wewe mwenyewe, achana na ile kwamba umeigiza, ukikaa nje yani unaona hapa nimezingua au vipi? Tukirudi tu katika hicho la kawaida la kiuhalisia, naweza kusema ile adhabu Mati hakuistahili. Okay. Ni adhabu kubwa sana. Sawa, kapata adhabu ambayo pengine kosa lake halikuwa la moja kwa moja mbele yangu. Kosa la kiasili alilolifanya Mati ni kutembea na mume wa mtu. Ili ni kosa la kiasili ambalo yeye hakuweza kuliona kabla, lakini reality ni mistake na alistahili apate punish kutokana na nature yenyewe inavyomtaka. Okay. Lakini sasa ukirudi kwenye upande wa pili wa humanity tu, kwa namna ambavyo tulikuwa tunaishi mimi na yeye, sikustahili pengine kulifanya tendo lile kwake. Kwa sababu ni kama nimemchapa na fimbo ambayo hakunikosea chochote. Sawa? Hiyo sasa ni uhalisia. Kwa hiyo kuna namna hata mwenyewe nikikaa hivi nje ya film naangalia, nasema maskini huyu Manyanya, kwani kamfanyia hivi mtoto wa watu? Unajua zile. Yes, lakini sasa nikirudi huko nasema so okay, sina cha kufanya kwa sababu tayari imeshakuwa. Okay. Yeah. Una misemo mingi sana ambayo huwa unaiongea, utasikia sijui anyways, busu mkumbato sijui nini, yani kuna viji maneno. Hivi vimaneno Manyanya unavitoa wapi? Ukiwa msanii, moja kati ya sifa kubwa ni kuwa mbunifu. Okay. Lazima uwe ni mbunifu, kutengeneza vitu ambavyo vitavutia mbele za watu, kutengeneza vitu ambavyo havitochosha, na hizo ndio ladha za uigizaji kupitia misemo. Kwa hiyo ni ideas ambazo tu huwa zinakuwepo. Nasema okay, nataka nitengeneze style hii ambayo utakapokuwa unaisema itakuwa inafurahisha watu, itakuwa inaleta ladha kwenye mchezo. Basi ndio hizo zinakuwa zinatokea. Ndio hiyo package ya kitaalamu. Kwa kila ukisikia kitaalamu basi ujue mbele kuna lugha za kitaalamu zinakuja, ndio kama hizo. Mtaalamu wa wataalamu. Yeah. Hongera sana. Asante. Manyanya, nataka uniambie picha yako kama msanii lakini pia kama mwanaume, unadhani ni vitu gani ambavyo wanawake wanavikosea sana wakiwa kwenye mahusiano? Kwa sababu umeplay uhusika pia. Umekuwa na mwanamke ambaye kuna vitu ndio hachiti, lakini kuna vitu anavifanya ambavyo pengine wanaume kwenu huwa vinawakata. Moja kati ya nafikiri makosa makubwa ambayo wanawake wanayafanya kwenye mahusiano yao,
nafikiri wanasahau pia majukumu yao, lakini pia wanavuka mipaka yao. Mahusiano ni muungano. Sawa? Muungano ambao unaenda kutengeneza makubaliano baina ya pande mbili na wote kushiriki kwa kitu kimoja. Lakini hili muungano huu uweze kwenda sawa sawa, ni lazima kila pande ijue majukumu yake ya msingi. Sawa? Lazima kila pande pia ijue mipaka yake. Ni kama katika kuendesha kampuni. Sawa? Kwa pamoja itaitwa kampuni, lakini ukivunja kuna department. Kuna department ya masoko, kuna department ya uzalishaji, kuna utawala, unajua zile. Kwa hiyo kila moja ina majukumu yake ambayo unatakiwa uyafanye, mwisho wa siku inaunganisha yale majukumu na kuwa kitu kimoja kinachoitwa company. The same to marriage. Kuna mke na mume. Mke ni taasisi, mke ni department ya kujitegemea, lakini mume ni department ya kujitegemea. Kwa pamoja ndo zinatengeneza hii kampuni au taasisi inayoitwa ndoa. Kwa hiyo mwanaume lazima ajue majukumu yake ya msingi, kwamba I have to deliver love, affection and caring to my wife. I have to provide everything considering to my family. Unajua zile, I have to love my wife, protect my family and everything. Mwanamke pia lazima naye ajue lines na majukumu yake. Kinacholitaga shida ni pale ambapo mmoja kati ya hawa wawili atakaposahau majukumu yake na kuingia kwenye majukumu ya mtu mwingine anataka avae yeye. Anaposahau line zake na kutaka close kuingia kwenye line za mtu mwingine naye aweze kutawala. Ndicho ambacho hata kwa Violet kilitokea. Violet alikuwa ni mke lakini alikuwa anaishi ndani kama mume. Sawa Sometimes anatakiwa tu afanye kitu cha kawaida kabisa ambacho kwa wanawake wengi ni kawaida kumfanyia mume wako, kumhudumia kwa mapenzi. Sawa, kumpigia pasi, sijui kumtengea chakula, unajua zile, kuzungumza naye kwa utulivu, maneno mazuri. Of course, hizi ni nguvu ambazo by nature kapewa mwanamke. Ili aweze kudeliver kwa mwanaume kwa ajili ya kupata balance. Sawa. Kwa hiyo akiziacha hizi nguvu, maana yake ni kwamba sana yakitaka aishi kama mwanaume, trust me, huyu mwanaume atakosa balance. Kwa hiyo kama atapata mtu ambaye anaweza kadeliver hizi energy kwake, kitaalamu wanaita feminine energy. Akiweza kubalance hizi energy kwa huyu mwanaume, trust me, huyu mwanaume lazima atadondoka kwa huyu mwanamke. Ndicho ambacho kilitokea kwa Mati. Mati alikuwa anacheza kama mwanamke kabisa. Mwanamke ambaye ana practice matendo ya kike ambayo anastahili apewe mwanaume ili kupata ukamilifu wa kiutu kama mwanaume. Kwa ndo maana Manyanya alikuwa rahisi kudrop na kufall kwa sababu aliona kabisa uwiano wake ama balance yake anaipata kwa huyu mwanamke kabisa, kuliko huyu mwanamke ambaye ana qualities za kiume ndani ya nyumba anahisi kama anaishi na mwanaume mwenzie. Kuna vitu vilikuwa vina miss. Na hii ilikuwa hadi katika tendo la ndoa. Hii ilikuwa hadi katika maisha ya kawaida, hospitality tu ya kawaida. Kwa hiyo Violet alisahau yale majukumu yake ya msingi kama mwanamke ambayo anatakiwa amfanyie mumewe ili waweze kupata uwiano wao kama wanandoa. Manyanya umesomewa psychology? Kidogo sana, sio kwa upana huo. By professional wewe ni nani? By professional mimi ni bwana fedha. Hasibu. Nimesomea masuala ya fedha, financial management. Nadhani unatakiwa ufungue kampuni ya kuwashauri watu, maana kumbe unavyoongea kwenye movie hata kwenye uhalisia unaongea hivyo hivyo. Nakwambia ndo maana inakuwa rahisi mimi kuigiza kwa sababu naishi maisha yangu sometimes. Siigizi sana yani na act za. Yani siigizi sana lakini nafanya zaidi kwa sababu najisi naishi ndani yangu. Sawa. Kama nilivyosema mwanzo, dunia imekuwa imepata mapokezi makubwa sana. Ninaamini sasa hivi Manyanya anapokea simu nyingi sana kutoka pengine kwa watu wengine ambao wangetamani aigize kwenye series zao au filamu zao. Wewe unawaambia kitu gani? Yani kuambia kuhusu hizo nini? Hizo simu tunazikubali au sasa hivi Manyanya yuko focus na dunia peke yake? Kimajukumu, kiukweli sasa hivi kweli niko focused sana na hii series yetu ambayo kiuhalisia inaonekana ni kama inaenda kuisha lakini kwa namna ambavyo iko structured ni kama sasa inaanza kuchangamka. Yes, ni kama inaanza kuchangamka. Bado kuna vitu vingi vinatakiwa vipewe nguvu kwa ajili ya kuweza kuifanya series iende zaidi. Kwa hiyo akili yangu kubwa iko huku. Sawa, ingawaje mimi ni mfanyakazi, sawa, lakini pia mimi ni mfanya biashara. Kama kuna hizo nafasi ambazo kuna watu labda pengine wangehitaji huduma yangu katika project zao, the door is open. Makubaliano yapo,
Sawa, mimi nipo kwenye kampuni, mawasiliano yapo, nipo na uongozi, kuna namna naweza tukakaa chini tukakubaliana huyo katumika hivi, ikanufaisha hivi, karudi hivi, and then everything is gonna be okay. Kwa hiyo hakuna hizo limits, hakuna hiyo boundary ya kuweza kufanya watu wasiingie. The door is open, we can talk. Okay. Yeah. Umesema wewe ni mfanyabiashara lakini pia umeajiriwa. Nataka kujua una balance vipi muda wako, sanaa, kazi, biashara? How do you do that? Biashara sijaingia moja kwa moja sasa hivi. Actually biashara yangu kubwa ndo nimeiweka kwenye film. Okay. Sawa film ndio biashara yangu kubwa. Yeah. Nilisema mimi nifanye biashara kwa maana kwamba mtu anaweza kaniona mimi kama product akataka niweze kuservice katika nini yake, so the door is open. Yeah, lakini sijaingia bado katika biashara binafsi. Okay. Bado. Na hata nikiingia of course watu watajua kwamba okay, Manyanya now is on for other business. Okay. Yeah. Kwenye kazi hapo tuna balanceje kazi na sanaa? Kiukweli ni busy sana. Napumzikaga, napata muda wa kupumzika wa kuibaiba. Kwa sababu kuna muda tunahitaji tufanye majukumu ya kiutawala, unajua zile. Kuna muda lazima sasa nivoe koti lile la kiutawala, nirudi sasa kama msanii. Sawa, nirudi kwenye kuigiza. Kuna muda sana nahitaji nikae mimi mwenyewe nianze kutafakari tena maisha yangu mengine nje ya sanaa, kwa sababu lazima niishi pia out of work. Yeah. Is it? Yeah. Lazima niishi pia out of acting. Kwa hiyo muda ni mchache lakini mambo yamekuwa ni mengi, ila nashukuru hivyo hivyo na najitahidi. Okay. Sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako? Neno la mwisho kubwa ni shukrani. Nashukuru sana kwa mapenzi ambao umetuonesha, kwa kutuamini na kutupokea na kuendelea kutupa nguvu. Kwa la kwanza kabisa natanguliza shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wetu wote duniani. Lakini la pili ni upendo. Naleta upendo wangu na upendo wa kampuni kwenu wote. Mimi Manyanya nawapenda sana na naomba muendelee pia kutusupport kwa yale yote ambayo tunayafanya. La tatu ni promise. Naomba tu niwaahidi. Sawa mimi kama Manyanya lakini pia kampuni yetu ya Asma Film Beach Production kwa ujumla, napenda kuahidi kwamba tutoangusha katika kazi nzuri. Watu wengi wana doubt baada ya dunia kuna nini? Toeni nyingine kali. Na hilo lilikuwa swali langu linalofuata la kumalizia. Maana ile umefanya kitu kizuri, kinachokuja usije ukaangukia pua. Yeah, kwa hiyo hilo pia tunalijua na ni moja kati ya assignment ngumu mno ambayo watu wote naamini wametuachia. Kwa hiyo tunaomba tukuahidi katika hilo. Tutaleta kilicho bora kila siku. Dunia ni mwanzo wa safari njema na ni mwanzo wa vitu vizuri. Kwa hiyo naomba kuahidi hatutowaangusha, tutafanya chochote kitachukua kwa ubora kuhakikisha nyinyi mnafurahi na kuelimika. Thank you for your time. Nashukuru sana pia jamani, karibuni sana. Crown Media. Hapa ni nyumbani.